Makofi. Imekuwa ni siku nyingine tena ya wakazi wa kaunti ya Bungoma eneo bunge la Mlima Elgon katika eneo la Kapkerwa. Maji safi yakizinduliwa na Wakorea awamu ya pili maarufu Koikatu na balozi Yeo Sang-jana aliyepokelewa na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka. Aidha, balozi huyo Yeo Sang-jana amesema kuwa maji hayo yatasaidia pakubwa ikiwemo Chwele, Kimilili na maeneo mengine wakisubiri awamu ya tatu maarufu Koikatri iliyo mpangoni. This system now serves over 160,000 people in Bungoma, which includes Koikatsu Phase 1 water facilities. As you may be aware, the water supply system in Chebu Kibabi is the second water facility in Bungoma. Korea is keen, through the ties of friendship, to support Kenya in its journey to achieve Vision 2030, which embraces the noble goal of providing access to affordable drinking water for all Kenyans. Today, I'm delighted to inform you that the Korean government is already in close consultation with the Bungoma County on continued endeavors for the Phase 3 project starting next year. Phase 3 natoka Kaptama, ndio itapita Sosio Kamkuywa, ndio Sosio Kamkuywa, Tongareni, Webuye. Na watu wata benefit zaidi ya 1,300 kutokana na hiyo maji ambayo Korea watatupatia. Kwa hivyo hiyo tunasema ni pongezi sana. Ni hafla iliyoandaliwa na waziri wa maji katika kaunti ya Bungoma Engineer Kibunguchi, akiwemo naibu gavana mchungaji Jennifer Mbatiani, mbunge wa eneo bunge la Mlima Elgon Fred Kapondi, waliopigia debe hatua hiyo ya mradi wa Koikatu wakisema kuwa maji hayo yatasaidia pakubwa. During the construction of this project, the Korean government also prepared a plan for us. So we have a water plan that tells us how we can achieve and when we could achieve the 100%. We were at 25% provision of clean water. With this project, we move close to 36%. So with this project, we see that we are moving closer to the national average. And with that, I wanted to say thank you very much, the government of Korea, for supporting us. Sometimes it takes a lot of time. It takes the whole day looking for water. Now that you have come in to give us water, that means the time wasted will now be converted into doing other useful things that will benefit the community. So we are so grateful and we want to appreciate. Kwa mambo ya piping connect. Kwa sababu hawana uwezo. Hii watu wako na changamoto. Na tukisema ya kwamba wajivutie, hawatavuta kwa sababu hawana uwezo. Sani Matano, Mpakani TV, eneo la Kapkerwa, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.